chimba makaburi, na tukisha chimba hapa tutamsalia mama yetu, na kisha tutamzika kwa mwendo wa saa 5 kesho inshallah. Na tunatarajia tutakuwa na mheshimiwa governor wa Kisumu, ametuahidi ya kuwa atakuwa pamoja na sisi hapa katika mazishi ya mama siku ya kesho inshallah. Santeni. Hey, baby, bro. What is the water? Mask. Only water. My little baby. My little most powerful. Thank you.